na zisizoonekana. Mungu ametupa neema. Mungu ametupa mamlaka kwa ajili ya kushinda kazi za shetani hapa duniani. Hajampa mnyama, hajampa mdudu, hajampa mtu yoyote au kiumbe chochote, nitumie lugha hiyo. Zaidi ametupa sisi wanadamu. Kama Mungu ametupa kazi hiyo sisi wanadamu hapa duniani, maana yake hawezi kutupa kazi bila kutupa uwezo wa kimungu, au niweze kusema kutupa mamlaka ya kimungu ya kuweza kuzishinda hizo kazi za shetani. Tunajua amesema kwamba atalijenga kanisa lake, ambalo ndio sisi, ndio kanisa lake, ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Kitu kingine ambacho Mungu anakifanya, yeye ameachilia mamlaka. Usipoyatambua na kujua mamlaka ya Mungu kwako, huwezi kuyatumia. Na hata kama utayatumia kwa sababu umeambiwa, lakini hauna ufahamu juu ya hayo mafunuo, ya kwamba wewe una mamlaka ya kimungu, hakika utashindwa kuzishinda kazi za shetani. Utashindwa kuzishinda mamlaka za giza, kwa sababu hakutambua nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Anatuambia katika Mathayo 18:18, ametupa funguo. Mathayo 18:18 anasema, amini nawaambieni, yeyote mtakaoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote yatakayofunguliwa duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Ukisoma 16, Mathayo 16 mstari wa 19, ndipo pale anaposema, nami ninakupa funguo, nitakupa funguo wewe, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalokuwa limefunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hilo moja lazima ulijue. Lazima ulijue. Kwa sababu huwezi kuomba kwa mamlaka na ukategemea matokeo kama haujui kwamba una mamlaka au una authority au unayo power ya kuweza kushinda nguvu za shetani kupitia neno au ahadi, promise za Mungu. Haleluya. Shetani ana mbinu nyingi sana. Huyu ndiye adui yetu tuliyepewa. Maandiko yako wazi. Alitupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, anayetushtaki usiku na mchana. Huyu ndiye adui yetu mkubwa. Kabla ya maadui wote unawajua wewe, isitoshe kuna adui unawajua kimwili, lakini huyu ndiye anaye wa support, ndio sponsor wa adui zako unaowaona mchana na usiku, mahali popote unapowajua, kwa sababu ni roho yake imeingia na kutenda kazi ndani yao. Kwa hiyo ana mbinu nyingi sana
za kutaka kuwadhuru kiroho na kimwili watu wa Mungu. Lakini hawezi kumshinda Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Shetani hana nguvu mahali ambapo nguvu za Mungu zinatembea, au mahali ambapo Mungu yupo. Shetani ana nguvu mahali ambapo hapana Mungu. Shetani hawezi kwenda mahali alipo Mungu akamtoa wala asogelee. Lakini Mungu ana uwezo wa kumtoa shetani mahali na yeye Mungu akatawala. Ndio maana kumtoa Mungu kwenye maisha yako ni wewe utoke, lakini Mungu akishaanza kukontrol maisha yako ana control. Wewe labda ndio utoke kwenye njia zake. Na ukitoka hautakuwa salama hakika. Kwa sababu, na ndio maana kwa hiyo shetani hawasumbui watu ambao ni wa kwake. Yeye vita yake yuko na wale ambao walimkimbia. Wale ambao ni wa kwake hana vita nao, hana shida nao. Ndio maana wao usijilinganishe na baadhi ya maisha ya watu, au siilinganishe baadhi ya vitu, au siilinganishe na baadhi ya watu ukasema tu yule mbona anastarehe, mimi nateseka huku na nimekuja nimekimbilia kwa Yesu. Wewe uwezi kuachwa salama kwa sababu umemkimbia shetani. Na ulipokuwa hata kule kwenye yale maisha hali yako ilikuwa mbaya. Kwa hiyo umekuja huku kwa Yesu wakati unataka kupokea kilicho chako, ni vita ya kuvutana ni upate au ukose. Yeye ndo anakuwa. Kwa hiyo lazima tumfunge na kumshinda, kuharibu kazi zake anazofanya kwenye maisha yetu. Kazi kubwa anayotufanya ni kutupinga, ni kutuzuia. Haleluya. Kwa hiyo anafanya kazi nyingi sasa hivi kwa siri ambazo sio zote utaziona kwa macho ya nyama. Atatumia watu ambao wamemkataa Yesu. Atawatumia hao kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Anatuinda. Kazi ya shetani ni kuwinda wateule wa Mungu. Anaanzisha kazi zake katika hali yoyote, mazingira ambayo wewe unayapitia, ili aweze kukupata, ili aweze kukufunga. Wewe uweze ukafanya maamuzi ya kumfuata Yesu ukabaki hivyo huko. Haiwezekani. Na ukiona unafuatiliwa na adui, ujue umembiti pakubwa. Ndio maana hawezi kufurahishwa. Na ujue kabisa kwamba wewe hauko kwenye himaya yake tena. Ndio maana
hawezi kufurahishwa. Na ndio maana anaweza kaanzisha kazi za namna mbili. Kazi zinazoonekana na kazi zisizoonekana kwa macho. Na yote ni kutaka kudhoofisha kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Na kazi zake zinazoonekana ni pale ambapo unakuta una upinzani, labda hata na majirani zako. Basi tu wakorofi wanakufanyia visa. Yaani wanakufanyia vituko ambavyo hata wewe, na sio kwamba vituko walianza muda mrefu tangu umeokoka. Umeokoka, mwenye nyumba anaanza vituko. Mwenye nyumba anaanza kuweka masharti ya ajabu ajabu. Anajua wewe unaondokaga, unarudi usiku labda kanisani au kwenye mikesha, anasema marufuku watu kurudi usiku. Marufuku watu kuweka nyimbo za Mungu, makelele. Siku ya siku unakuja kushangaa kuna mtu anaweka nyimbo ya kidunia kwa makelele, na mwenye nyumba yuko pale anaangalia, hasemi chochote. Unapingwa bila sababu yoyote na jirani yako. Wanakukasirikia, wanakusonya, wanaficha vitu vyako, labda nguo zako kianika, mradi tu wao naziangusha kwenye matope. Vurugu vurugu tu. Haleluya. Kazi za Amen. Basi ngoja tuendelee. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba unakuta mtu saa nyingine ndio baa inaamini kanisa inafunguliwa pembeni, huko pembeni kuna baa. Au mko pale mmekaa mnaomba kwenye nyumba ya mtu, wanajua tu wapangaji imeenda, kama wanasikia watu wanacheka huko kwe. Yaani basi tu bloody vurugu vurugu awaletee vurugu. Yote hiyo ni upinzani wa kazi za Mungu. Na ni upinzani wa shetani na kazi zake ambazo zinafanywa bila kujificha. Upo kwenye mtaa ambao unakuta kuna waganga wa kienyeji. Usidhanie wapo tu pale kienyeji. Ukaona kwa sababu wako, kwa sababu ya watu wanaoenda pale, wewe ni Mkristo au wewe umeokoka, uwezi kwenda kule kwa mganga. Lakini ukae ukijua ni kazi maalum na iko kwa ajili ya kutarget kitu gani. Akisha kuwepo yeye pale, uwepo wa kuzimu anaushusha pale, lazima wewe utaona uzito katika kazi zako za kiroho. Anga linaharibiwa. Akisha kuwepo hapo, anga limeshachafuliwa hali ya hewa. Kazi za shetani zisizoonekana zipo, na kazi zingine hazionekani kwa macho, lakini ni zake na anazifanya yeye, na yeye ndio sponsor. Tunazojua kazi zisizoonekana, mfano wachawi. Wachawi utawaona kwa macho, kwa sababu umemuona labda usingizini au umeambiwa, lakini are you sure? Unaweza ukaprove kwamba huyu ni mchawi, kwa sababu is a spirit na iko ndani, haiwezi kuonekana kwa macho. Lakini kupitia maombi ndio tunaweza kujua kwamba hapa kuna mtu mchawi kwenye hii ofisi. Yule mtu pale ni mchawi. Kwenye hii biashara yangu, yule jirani yangu pale ni mchawi. Baada ya kuwa muombaji, ukajua au ukaona kazi
za kishetani zikimtumikisha huyu mtu. Kazi za shetani zisizoonekana kwa macho zinaweza zikawepo mahali na usijue. Kama sio muombaji, hauwezi kujua. Utaona tu mambo yaendi. Wanafanya vikao kwa siri na we hutaona, hutajua. Kuna andiko ambalo nasema na tufanye kwa siri, hata jua tutakavyokuwa tunampiga, tutakavyomwekea mitego, hata jua. Kwa maana hiyo wanafanya kwa siri. Kama auombagi maombi ya kusema ninavuruga vikao vyao, bado kuna mahali hujagusa. Omba hayo maombi. Maombi mengi tunayoomba, tunaomba kwa sababu tumeyasoma. Kama Mungu anasema wowote watakao kusanyana sio kwa ajili yangu mimi Mungu, wanakusanyana kwa ajili yako, nitawaangusha kwa ajili yako. Anajua vipo vikao ambavyo watu wanakaa aidha kwa siri au sio kwa siri, lakini najuaga vikao vyovyote vinavyokuhusu wewe haviwezi vikafanywa mbele yako. Lazima vitafanywa kwa siri. Na labda atokee mtu muasi katika ile group aje kukuambia. Otherwise huwezi kujua. Haleluya. Kazi za shetani zinazo zikafanyika kwenye maisha yako zisizoonekana kwa macho, mojawapo ikiwepo roho za ukoo, maroho ya ukoo. Unaweza usijue, si ndio? Tunajua kwa sababu gani? Tumeingia kwa Yesu, alafu tunafuata mafundisho. Tunajua kupitia na maandiko na tunaona example sisi wenyewe kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni kazi za adui zinazofanyika hazionekani kwa macho. Na ndio maana baadhi ya ndugu zako hawawezi kukuelewa kwa sababu hazionekani kwa macho. Haleluya. Kazi za shetani kwenye maisha ya mtu ambazo hazionekani kwa macho zimejificha. Zingine zinakuwa watu wako wa karibu wakatumika kwa namna ya kishirikina, wakafanya kwa siri vitu kwa ajili ya kutesa maisha yako kwa siri. Ni watu ambao unawajua kabisa, lakini wameshaingiwa na roho au wanafanya ushirikina, lakini kwa ajili ya maisha yako. Hizo ni kazi za shetani kwenye maisha yako ambazo uzijui. Unaweza hata usiote ndoto kuhusu hilo jambo, lakini lipo na linafanya kazi. Unatumiwa mapepo, unatumiwa sivyo vitu gani, hujui. Wala umjui nani alokutumia. Lakini kazi za shetani zinazofanyika kwenye maisha yako, zinazofanywa kwenye maisha yako kwa siri. Na zote anazifanya shetani kupitia maroho au malango ya kuzimu. Kupitia maajenti wake. Na hakuna mwingine anayetoa hizo nguvu. Ni yeye mwenyewe adui. Tulisoma leo katika maombi ya leo kwenye Telegram ile Ufunuo 13 mstari ule wa pili. Ukaona kwamba yeye mwenyewe shetani ndo anayeachilia nguvu. Lile joka linaachilia nguvu kwa wanyama. Kwa nini? Amen. Basi nimefikia wapi? Oh, kwamba kazi hizo
ambazo ni za adui, kazi hizo ambazo ni za giza, ndio moja wapo ni vifungo. Kwa hiyo ni kazi za shetani ambazo zinafanyika kwa siri kwenye maisha yako, kiasi kwamba kuna vifungo lakini unakuwa ujui. Hujui kama ni shetani, wewe unaona kama vile mambo yanakwama na nini, lakini ni kazi ambazo zinafanyika kwa siri. Unaona unaumwa, unasumbuliwa na magonjwa, kumbe ni kazi za shetani. Unaamka umechoka bila ujui ni nini, jamani jana kwa nimefanya nini, bora nimelala leo vizuri tu, nimelala tena mapema. Kwa hiyo kumbe ni kazi za shetani zinafanyika kwa siri. Kwa hiyo leo tutakapoenda kuomba, tutaomba maombi ya kuzifunga kazi za shetani zinazofanyika katika maeneo ya maisha yako, zinazofanyika kwa siri. Kazi za shetani zinaweza zikaanzishwa ndani ya nyumba yako. Zikaanzishwa ndani ya nyumba yako, ndani ya ndoa yako. Shetani ameingia kwenye uchumba wako, lakini ni kazi zake zinafanya kazi bila wewe saa nyingine kujua, kwa sababu hizo ni zile ambazo hazionekani kwa macho. Zinaingia katika familia, mnavurugana mpaka mnasema hiki ni nini, mpaka mje kukumbuka kumekucha. Katika kazi, katika biashara, katika ukoo. Lakini ana kazi nyingi zisizoonekana. Na ukikuta mpaka imeanza kuonekana, ujue ilishaanza kabla ya kuonekana. Ni kazi ambazo zinatesa maisha ya watu wengi sana. Ilianza kazi hiyo kwa siri. Mpaka wewe uje kugundua kwamba huyu mwanamume ana mwanamke huko nje, ilishaanza muda mipango. Na mpaka kuna vitu ambavyo vilishaendelea hapo katikati wewe ujui. Kwa hiyo mpaka imekuja kuonekana huko nje, imekuwa kati ya zile kazi zinazoonekana, ujue vilianza muda. Kwa hiyo ukiamua kuomba maombi ya vitu kama hivyo, usiombe kienyeji. Ujue vilianza mbali au vilianza muda. Maisha ya watu wengi mpaka sasa hivi yamekuwa hayaeleweki. Watu wamekata tamaa kwa sababu ya kazi za shetani zinazofanyika kwa siri. Mtu hajui ni nini kinamsumbua, kumbe ni adui. Nimeshakwambia kwamba zinaweza zikawepo ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba yako unaweza ukakaa ukaishi na manguvu ya ajabu. Ukiingia tu ndani ya nyumba uwezi kuomba. Lakini ukienda kwa jirani unaomba vizuri. Kanisani umeomba kweli mpaka sauti imekukauka. Fika tu nyumbani unatandikwa na usingizi. Haiwezekani, kumba kote kule. Kuna mtu mmoja aliyewahi kuniambia. Anambia nimeomba na nienda kwenye ibada, nimeworship vibaya sana, nimeomba mpaka jasho limenitoka. I don't believe. Nimelala nyumbani, ndoto niliyoota mpaka nasema sasa ni nini hiki. Na Mungu alimfunulia waziwazi, aliona kabisa ngome ya adui ndani ya nyumba. Asema nimeona kabisa kwenye kitanda changu kule ninakoweka kitu, kuna shimo refu. Likatoka joka kubwa jeupe, si mawili, si niambia. Nikaambia sasa unataka kutoka kwenye worship, ukifika nyumbani uombe, ulale, uanze kuongea na malaika au hata hicho ulichokiona na chenyewe ni matokeo ya maombi uliyofanya. Before that ulikuwa unajua unapolala ni wapi. Ulikuwa unajua mahali unapolala tena unakoelekeza kichwa chako kuna lango la kuzini. Hallelujah.
unaweza ukawa na kaa mtaa, huwajui watu wako hapo maajenti. Sio waganga wote wa kienyeji wakiwepo mtaani, kiwepo kibanda kibofu kibofu kama kinataka kudondoka ndo kasema kile kibanda cha mganga. Kuna waganga wa kienyeji wanamtumikia shetani lakini wako smart. Ana nyumba yake nzuri na geti kubwa inatoka, lakini yuko pale. Nakumbuka alipo mganga, maana yake na uwepo wa kuzimu uko hapo na uwepo wa shetani uko hapo. Kwa hiyo kitakachofanya kazi ni nini? Ni kupingwa. Kama vile ambapo mtaani kukuwepo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu lakini yani mtumishi wa Mungu kabisa. Na anapiga maombi yake hapo. Huo mtaa utakuwa shwari. Watu watalala. Na ndivyo alivyo mganga. Hata atakapokuwepo ujue mkuu wa giza yuko hapo. Anaweza akafanya vituko hapo nyinyi msijue, na sio wote lazima mtajua kwamba ni mganga wa kienyeji. Mwingine anaabudu tu shetani, yuko hapo mtaani lakini anaabudu shetani, akafunga hapo hata ardhi yenu hamna kitu mnapata. Mnapata madhara ya kiroho bila nyinyi kujua. Watu wa mtaa wote, kama ni watoto wenu wanaharibikiwa, kama ni wanaume wenu wanaharibikiwa, lakini kumbe adui yuko pale amekaa kimya, anafurahia matokeo au matukio mabaya yanayotokea kwenye huo mtaa. Watoto wanapotea kwenye huo mtaa, watoto sio wanabakwa, watoto wanakataa shule, yani kuna vitu tu vinafanyika nyinyi hamjui. Kazi za shetani zinaweza zikafanyika kwa siri ukashangaa. Wana wafanyakazi wenzako wanakukataa, wanakuchukia tu, wanakupiga piga tu vita. Kazi ya shetani ilishaanzishwa hapo ofisini. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya shetani usipokuwa muombaji itakuwa inakuwinda na kuhakikisha inatimiza kile inachotaka kutimiza. Kama inawinda ndoa yako, kama inawinda uchumba wako, kama inawinda kazi, kama inawinda biashara, kama inawinda afya yako, watoto wako, mali zako, mifugo zako, ipo, itafanya kazi kwa siri. Ndio maana kuomba, tunapaswa kuomba wapendwa. Hata kama umechoka, tafuta kuomba. Kazi ya shetani imeingia nyumbani kwako, hamwezi kuwa salama. Ardhi ambayo mko hapo utakuta imeshikiliwa mpaka mnasema ni nini? Watu wanazaa mapooza yaliyoshindikana. Tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kuanzia mstari wa 19 anasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi uzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana hasema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatokea huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Haleluya. Hakuna roho
nikiisomaga inanihuzunisha kama roho ya kuzama kuoza. Ni roho inausikitisha sana. Ni roho ambayo inaumiza. Mi nasemaga ni bora mtu aliyekosa kuliko anetafuta sana alafu anazama kuoza. Anatumia nguvu kubwa, anatumia gharama kubwa, anatumia pesa, anaingiza pesa nyingi, anaambulia sala. Inauma sana sana. Kama ulikuwa uonee huruma watu kama hao unawacheka, Mungu akurehemu. Inaumiza sana. Watu wengi sana wamefika, wamekuwa chini kwa ajili ya hizi haya. Anaanzisha kitu kinakufa kweli. Anafanya hichi kia, anashindwa, anajaribu hichi, yani sitakai kufikiria kwa sababu unasikiaga machozi kama yanatoka. Unakuta ni kijana, unakuta sengine ni baba, unakuta sengine ni mama. Ameangaika, amekopa, inapotea. Yani, roho ya mapoza, roho ya mapoza. Hawa watu wamefika mahali wanasema ukweli. Wanamwambia Elisha, wanamwambia tunakusihi, mahali hapa ni pazuri. Ni sawa mtu amwambie mtumishi, hii biashara ni nzuri, inalipa, ina faida. Wanamwambia ni pazuri, kama Elisha unavyopaona, ona wakalivyo pazuri. Lakini maji yake hayafai, na nchi hii uzaa mapoza. Haleluya. Hakutatokea tena kufa wala kuzaa mapooza. Anawaambia mtu ambaye anazaa mapooza, huwezi kumtenga na kuzaa vitu vikafa. Kuzaa mapooza ni kuanzisha kitu afu akiendelee. Akiishi au kinaweza kikasurvive kwa shida sana, lakini kitakufa. Au mwingine hata basi hata zaima poza kinakufa kabisa. Kwa kweli inaumiza. Haleluya. Yuko Mungu ambaye anaweza kukomesha mpoza. Ndio maana unaona amekomesha hapa. Nabii Elisha anachowaambia, anawaambia Bwana asema hivi, not me Elisha, lakini ni Bwana anasema hivi, nimeaponya majeni. Jamani, Mungu peke yake ndio anaweza kukomesha sijui mapooza, sijui vitu kufa. Lakini all in all, zote hizo ni kazi za shetani zilizokuwa zinafanya kazi kwa siri. Lakini kwa sababu wakati wa Bwana ulikuwa umefika, wakakutana na nabii, wanamwambia, lakini hawajui chanzo ni nini kilichokuwa kinasababisha wanazama poza. Yeye akajua chanzo, akaenda kwenye chanzo. Wapi? Chemchemu kunakoanzia maji, chemchemu. Akaenda kukata pale, disconnect ile hali, na kweli hali ikabadilika. Amen. Kwa hiyo sijui unapitia kwenye nini, sijui kitu gani ambacho unakipitia, sijui kitu gani ambacho kwako kimekuwa ni kazi ya shetani kabisa 100% inafanya kazi kwenye maisha yako, vitu vielewi au mambo mengine unaelewa. Nimesema zipo zinazoonekana na zipo zisizoonekana, lakini maombi yetu ya leo tunaenda kuzifunga
zisiwe na nguvu, tunaenda kuzistopisha zisiendelee kwenye maisha yako, uwe unazijua uwe hauzijui, zinafanya kazi kwenye ulimwengu wako, tunaenda kuzistopisha, tunaenda kuzikomesha, tunaenda kuziharibu, zisiweze tena kufanya kazi. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu, Mungu wetu uliye mwaminifu, Mungu wa haki, Mungu wa kweli, uliyetupa mamlaka chini ya jua, uliyetupa nguvu na uweza, uliyetupa uweza wako Bwana wa kiroho wa kimungu, uliyetupa funguo ambazo Bwana chochote tutakachofunga duniani na mbinguni tunakifunga, uliyejenga kanisa lako juu yetu ili malango ya kuzimu yasituweze, katika jina la Yesu lenye mamlaka, Baba, ninakuja mbele zako kwa majina haya Bwana, nikienda kufunga kazi zote za shetani zinazofanya kazi kwa siri ndani yangu, kazi zote za shetani zinazofanya, naomba uombe, zinazofanya kazi kwa siri ndani yangu, zinazofanya kasiri ndani ya maisha yangu, zinazofanya kwa siri ndani ya kazi na biashara zangu, zinazofanya kwa siri kwa watoto wangu kwenye afya yangu, zinazofanya kwa siri kwenye nyumba yangu, ninaenda kinyume na kazi zote za shetani zinazofanya kwa siri kwenye ardhi ninayoishi, zinazofanya kwa siri kwenye anga ninapoishi, kazi zote zinazofanyika mbali ninapoishi, bila kinyume kuzifunga, hazitakuwa na madhara kwenye maisha yangu, hazitakuwa na madhara kwa watoto wangu, hazitakuwa na madhara kwa chochote cha kwangu, sitazama poza kwa jina la Yesu Kristo. Kazi zote za adui zinazofanya kazi kwa siri kwenye kazi yangu, kwenye mahali ninapoishi, kwa ndugu zangu, kwa majirani zangu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu, kazi yoyote ya adui inayofanya kazi kwa siri, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ninakuja mbele zako Bwana, ninakuja mbele zako Mwokozi, ninakuja mbele zako kimbilio, ninakuja mbele zako jemedari, ninakuja mbele zako mtetezi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina jina lako Yesu la thamani, kwa jina lako Yesu lenye mamlaka, kwa jina lako Yesu la ukombozi, Baba, ninakuja mbele zako Mungu uliye mwaminifu na mtakatifu, ninaharibu kazi zote za adui zinazofanya kazi kwa siri ndani ya nyumba, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kuzichoma na kuziteketeza kazi zote za adui zinazofanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho, zinazofanya kazi kwa siri ndani ya nyumba, ndani ya chumba changu, katika ufungu wangu wa kitanda, kazi zote za adui zinazojificha kwa siri kila mahali Bwana, kwenye kona zote, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, chochote cha adui kinachofanya kazi kwa siri Bwana, kikachomeke na kuteketea, kikachomeke na kuangamia, kikachomeke na kuvurugika, kikachomeke na kuteketea, katika jina lako Yesu la thamani, katika jina lako Yesu lenye uweza, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, kwa uweza wako Mungu wa rehema, ninaharibu hizo kazi za adui, popote zilipo, ninaharibu hizo kazi za adui katika ulimwengu wa roho, zinazoshambulia fahamu, zinazoshambulia akili, zinazoshambulia mawazo, ninazipiga, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kazi zote za kuzimu zinazofanya kazi kwa siri kwenye maisha yako, kwenye njia zako, nenda kapambane, zifunge, hazina mamlaka, zifunge na kuzistopisha kuanzia leo, hazina mamlaka ya kuendelea kwenye maisha yako, hazina mamlaka, kazi zote zinazofanya kazi kwa siri, vifungo vyote na kila aina ya ushirikina
jina, unaofanya kazi kwa siri katika jina la Yesu, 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 tunaachilia moto, tunavuruga network zote za kipepo, network zote za kichawi, network zote za kishetani, network zote za kiganga, network zote za kipepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hazina nguvu tena, hazina mamlaka tena, kazana kuomba, kazana kuomba, maliza, maliza hizo kazi za shetani, zinazofanya kazi kwa siri kwenye maisha yako, zinazofanya kazi kwa siri, ndio maana unapitia mateso, ndio maana unapitia hali ngumu, ndio maana unapitia vitu vigumu, ziko kazi zinazofanya kazi kwa siri kwenye ndoa yako, zinazokufarakanisha na mume wako na mke wako, ziko kazi za adui zinazofanya kazi kwa siri, leo zitengue, leo zipangue, leo ziharibu, leo ziteketeze kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Usiku na maajenti wako, pokea moto wa Yesu, pokea moto wa Yesu, pata shida mahali mlipo katika jina la Yesu, ili kuachia wana wa Mungu, ili kuachia wana wa Mungu, ili kuachia wana wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ora kosakana basi rikora basika katika jina lako Yesu la thamani, Mungu uliye mkuu sana, Mungu wa rehema, mwaminifu wa Israeli, kimbilio la haki Bwana, mtetezi wa kweli Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunazidi kuja mbele zako kwa unyenyekevu ulio mkuu sana, kwa unyenyekevu ulio mkuu sana, kwa unyenyekevu ulio mkuu sana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaenda kinyume na mipango yote ya adui, tunaenda kinyume na hila zote za adui, tunaenda kinyume na mipango yote ya kuzimu, mipango yao yote waliopanga juu yako, kwa jina la Yesu. Haijalishi walipanga kwa waganga wa kienyeji, haijalishi walipanga kwa mapepo, haijalishi walipanga wapi, kwa jina la Yesu tunaenda kinyume na kutegua, tunaenda kinyume na kuharibu, kwa jina la Yesu kila mipango waliopanga 2023 juu yako, kwa jina la Yesu Kristo haitafanikiwa, kwa nguvu za Roho Mtakatifu haitafanikiwa. Tunaichoma na kuiteketeza kwa moto, tunailipua kwa moto, inalipuka, mipango yao yote inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo, inaharibiwa mipango yao yote waliopanga, waliopanga kwenye maisha yangu, waliopanga kwa watoto wangu, waliopanga kwa mume wangu, waliopanga kwa uzao wangu, riko saka rabasi, inapigwa na kulipuliwa. Hakuna kilichopangwa kuzimu kitatimia katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga na kustopisha hizo kazi zao, hazitafanya kazi tena katika jina la Yesu Kristo. Ora kasita riko rabasaka rabobosia riko rabasia hikarabosa tilabosaya riko sitarabosa tilababasaka ora karabasia. Ninaona kobe anatembea rako saka riko kosia tikarabosa riko rabasi katika jina la Yesu. Kila roho ya kobe, kila roho ya kobe, rabo sata rabasi tariko saka riko rabasi ya riko riko rabasata, katika jina lako Yesu tunaenda kinyume na hiyo roho ya kuzimu, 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 kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Omba kwa kumaanisha, kobe huwezi kumpiga kienyeji, lazima ukitapa ni kumpiga aingize kichwa chake kwenye gamba lake ambalo ni gumu sana. Maana yake kuna roho tunazipiga hapa, kuna roho ambazo zinajificha tunavyoomba. Lazima tuwe na maarifa,
lazima tuwe na mikakati, lazima tuombe kitofauti ili kuweza kumchinja kobe. Kuna hitaji timing. Urakasita urikorabasia, kuna roho ambazo zinajificha ukiwa naomba, lakini baadaye zinatoka. Kwa nini nionyeshwe kobe? Nimekaa naomba hapa, nataka kali nikaambiwa tabia za kobe. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunakuja mbele zako Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako. Kila roho zinazojificha kwa siri, kila roho zinazojificha kwa siri, zinazofanya kazi kwa siri kwenye maisha yetu, zinazofanya kazi kwa siri kwenye maisha yetu, zinazofanya kazi kwa siri kwenye maisha yetu, kwa jina lako Yesu Kristo yenye mamlaka, kazi zinazofanya kazi kwa siri ninazipiga, zina mamlaka. Yamkini zinatumia maadui ninaowajua kwa macho ya damu na nyama, leo ninaenda kinyume. Yamkini ni maadui wanakuchekea, kumbe ni adui zako, leo ninaenda kinyume kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninapiga huo ufalme katika ulimwengu wa roho, ninapiga huo ufalme katika ulimwengu wa roho, ninapiga ufalme katika ulimwengu wa roho, ninapiga hiyo nguvu katika ulimwengu wa roho, ninapiga rako saka, ninapasua hilo jumba la kobe, ninalipiga kwa nyundo ya chuma kwa jina la Yesu Kristo, ninalipiga rako saka riko ribo saya ramasi riko kosinta ramasia, kwa jina lako Yesu lipitalo majina yote, kwa uweza wa Roho Mtakatifu wako Bwana, ninapiga hiyo mamlaka ya kuzimu falme wa kishetani, ninaachia damu ya Yesu inatembea kila mahali, ninaachia nguvu za Roho Mtakatifu zitembee kila mahali Bwana, ninaachia uweza wako Bwana wa kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo, kufuruga network yote ya kuzimu, kufuruga network yote ya mapepo na mashetani kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuvuruga network zao, kuharibu connection zao zote katika jina la Yesu. Orakosa orikorabasi rikosaka tirarabosa tirabosa rabosikaya rikositarabosa orakorabasanta Ori korabasika, ora bosanta rabasi, ribo bobo santi rabasaka, rabo santa rabasi ti rabosi, ora kario saya, rabo saya rabasi, tika rabo santi rabosaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ora kasaka rabasi. Mungu wa rehema, tunafunga hizo kazi zao, maana tunapofunga duniani na mbinguni zimefungwa. Tunafunga kwa ndugu zetu, kwa wazazi wetu, kazi za adui zikanyomonye na kuzofika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafunga kwa watoto wangu na uzao wangu kwa damu yako Yesu Mwokozi, kwa damu yako Yesu Mwokozi, kwa damu yako Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na hizo falme na mamlaka, ninaenda kinyume na huo utawala wa giza Bwana, ninaenda kinyume na hizo mamlaka zote za kipepo, ninaenda kinyume na hizo nguvu zote za kuzimu. Rako sakarabasi, Mungu wetu uliye mkuu sana Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, kwa uweza wako Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, tuna disconnect na kuharibu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Rako saka, oh Jesus, oh Jesus, nguvu zinazofanyika kwa siri, vifungo vinavyotawala kwa siri Bwana, ribobobobo saka ribobobobobo sika rabobobobobobo sia riko rabababa ripo popo posi tarabababa basi tarabababa saya ora kasi taribobosi ora karaba saya ori koribosita rikorabasata
Rako rabasia. Kila nguvu iliyoshikilia mahali popote. Riko santa rabasaka. Rabo bosika riko ribo saka. Rako santa rabasaya. Uweza ni wako na nguvu ni yako Bwana. Hakuna ufalme unaweza kushindana na nguvu yako mfalme. Riko saka. Riko rabasi. Tika ribosa. Tila lalasa. Tilo ribosa. Tika rabasa. Ora kasaya, oriko sita, riko santaya, rabo bosaka, riko rabasia, katika jina la Yesu. Oh yes, oh yes, rako saka, oh yes, ribo bosika, oh yes, tirabo saya, oh yes, tiko kosikaya, oh yes. Rako rabasaka. Oh yes. Riko ribosaya rabasi. Tirabosaka. Katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Oh Yesu mwenye nguvu damu yako. Ine nayo mema na ukombozi. Damu ya kweli iliyo takatifu pekee. Damu ya ukombozi na ushindi Bwana. Damu iliyojaa mamlaka na ukombozi. Damu ine nayo mema. Damu iliyomwagika kwa fidia ya wengi. Katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Na kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu Baba. Tunalinua jina lako na kutukuza. Katikati yetu Bwana tunalita jina lako. Katikati yetu Mungu tunakuinua wewe mfalme peke yako, unayetawala mbinguni na duniani hata chini ya nchi. Tunakuinua katika nyumba zetu Baba, tunakuinua katika kazi na biashara zetu, tunakuinua katika huduma, tunakuinua katika kila jambo, tunakuinua katika afya Baba. Simama na kuonekana Mungu wa rehema katika jina la Yesu, maana Bwana vita hii yetu, bali vita hii ni yako, na Bwana ukajifunue kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, ninaomba na kuamini Baba. Haleluya, wewe ni mwema. Asante Yesu Mwokozi, asante Mungu wa haki, asante kimbilio la kweli. Baba, tunafunga roho za malipizi na visasi, tunazistopisha mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, tunazistopisha pande zote Bwana. Hazitakuwa na mamlaka, hazitakuwa na uweza Bwana, hazitainuka juu yetu wala kwa ndugu zetu wala kwa familia zetu, hazitainuka Mungu wa rehema. Rako saka, maana kisasi ni chako wewe Baba, hakuna anayeweza kuinuka kumwaga kisasi. Riko saka rabasi taribusa. Hakuna wakurudisha kisasi kwenye maisha yetu Bwana. Hakuna wakuweza kurudisha rika sakara. Ribo bobosi tarabosaka. Oh, rako santaya. Riko sia riko ribosaka. Katika jina lako Yesu Mwokozi. Oh, kisasi ni chako Bwana. Hakuna wakuweza kurejesha kisasi. Tunafunga hizo roho za kisasi kutoka pande zote za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tunafunga kutoka usawa wa bahari, katika mito mikubwa, katika maziwa makubwa, katika milima na mabonde. Tunafunga roho za visasi na malipizi katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kuamini. Amen.